Lord. Sand. Baby, what's up? It's too alive. Bwana kama hauko sawa hivi. Kichwa tu kiko sawa lakini I'm okay. Sorry wife, no. Naomba niende uwani kidogo. Naona kama tumbo linanisumbua hivi. Sawa, jiende ujue chakula. Kwa nini nilihusu kulala naye? Ndio nishampoteza hivyo. Yaani mimi kama mjinga. Najijua kabisa na minuksi yangu alafu nakubali. Ndio kashaniacha hivyo. Hapa ngoja mimi niwahi kumblock kabla hajani block. Kuna benki moja hivi inatoa mikopo. Ufanya biashara, umeajiliwa sio serikalini, whatever. Lakini inatoa mikopo ukiwa tu umetimiza zile prosesi zao. Nimefuatilia nimeona kama ni benki nzuri, yani unaweza kuchukua hela afu malipo yao ni madogo. Hata riba yao ni ndogo. Ni wewe tu utakavyoamua. Unaona je tukichukua? Baby. Manyanya. Wewe. Wewe. Wife. Hivi unisikia? Wife, mimi si tuo wangu. Mimi naongea na wewe muda mrefu, kumbe niko naongea tu peke yangu hapa. Una nini kwani? Hivi unajua tu kwa umefika sikuelewi. Yaani unaonekana kabisa hauko sawa. Unaumwa? Yeah. I'm not okay. Yaani tangu ofisini leo nilishindwa hata kufanya majukumu yangu vizuri. Naona kabisa siku yangu ilikuwa imeanza vibaya. Okay, out tuende hospitali. Sidhani kama naweza kaa nisho hospitali. Japo tumbo tu kidogo linasumbua, hata kichwa nacho naona kina vitu vingi. Sidhani pia hata kama chakula kinatakiweza. Sasa ungekuwa na kidogo au uko ulipotoka ulipata chakula? Appetite sina mke wangu. I'm sorry. Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea. Mama nanikosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia tofauti na mama alivyonilea. Mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani. Natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati.
kujiongoza siwezi. Bora tange kwa... Yani usiku kucha mimi nimejizuia nisinywe. Na asubuhi pia sijanywa. Ili tufanye. Na mwenye uliniambia kwanza mume wangu sikae muda mrefu anakuwa na kumisi. Haya leo hii niko vizuri na kuomba hautaki. Sasa ndo nini unafanya? Hivyo mudi unanichukuliaje? Unipige matukio, hela yangu uibe, alafu mimi moyo nitoke hapo nikupe haki yako ya msingi. Labda nikwambie tu kitu. Humu ndani hapata pikika. Hapata lika mpaka hela yangu irudishwe. Kama lango jarudishwa hamna kitakachoendelea. Mke wangu, swala la nyumba ni swala lazima. Lakini pia ni haki yangu ya msingi. Kwa sababu hata tumefundishwa kule kwenye ndoa wakati tunafungishwa, walituambia kabisa mume umegombana, hamjagombana, natakiwa mpeane unyumba. Sasa kwa nini unaninyima? Ah, hizo haki, mtende haki kabisa. Hivi, ngoja nikuulize swali. Au waliosema tupeane unyumba, iwe kuna hasira ndani, iwe kuna makosa, iwe kuna jambo lolote, unyumba ni lazima. Walituambia sisi kwamba ukimwibia mke wako, umchukulie pesa zake, umrudishe nyuma maendeleo, iko kitu pia ni cha lazima. Yaani kama hivyo vitu hawakusema, baba nyoka alambi unga humu ndani. Rudisha pesa yangu, mambo mengine yataendelea. Kwa mke wangu mimi nataka bwana. Utake, usitake, na pia utataka sana. Humu ndani hamna kitakachoendelea. Nimeshasema nyoka alambi unga. Kinyanyua huu mwili wangu hapa mudi unanijua. Niguse tena. Jambo. Jambo, shikao baba. Marhaba. Kwaje leo umerudi saizi? Umafikia hata kazi yenyewe nimeweza kufanya. Akili yote imekataa. Nasonga tu niwae nyumbani nipumzike. Pore. Asante. Vipi wewe ratiba yako? Mimi nilitoka. Nimerudi muda si mrefu. Ila baadaye kidogo nitatoka. Ehe. Hey. Ngoja nikwambie kabla sijasahau. Nini? Kipindi natoka ofisini dukani hapo nilipopita, kuna watu nilikuwa nimesikia wamekaa pembeni na wanateta. Wao hawajaniona, lakini mimi nilikuwa nawasikia tu vizuri. Walikuwa wanasema, "Eh, jamani, muangalie mbaba jinsi alivyopendeza. Shati lake limenyooka vizuri. Safi. Suruali yake ipo on point. Viatu vina kiwi nzuri. Ah, mkewe apewe maua yake." Oya. So unajua anapenda misifa. Nikajisikia raha sana kusikia hizo sifa. Lakini kilichonikata kiuhalisia, mimi ambaye najua siri ya mchezo wangu,
kufua kafua dada wa kazi. Pasi kapiga dada wa kazi. Kiatu kile mpaka kinang'aa vile. Yote ile ni nguvu ya dada wa kazi. Alafu cha ajabu credit zote zile watu wanazipresent kwa mke wangu. Alhali mimi mwenyewe uhalisia na ujua hizo points zinaenda sehemu nyingine. Ah, imenikata sana hiyo point wife. Nilijisikia vizuri lakini kwa hizo sifa za nje ngasema da. Kwa nini sio mke wangu haya maua jamani? Sasa, sweetheart. Mimi najua mfanyakazi akija kufanya kazi nyumbani, anafanya kazi zote. Kupika, kufua, sijui kuosha vyombo, kufanya usafi wa nyumba, kila kitu inatakiwa afanye yeye kwa sababu pia anamlipa. Sasa kuna maana gani mimi nianze kufua, nianze kupika, afu yeye awe mfanyakazi wetu nyumbani awe analala na mka? Si bora tutachukua watoto yatima tulee, unajua tunasaidia. Uko sahihi sana wife. Unaja usea. Kwa madada wa kazi kusaidia majukumu ya ndani. Very correct. Lakini kuna watu vitu tudogo tudogo wewe huwezi kuviona, lakini mimi kama mwanaume I can feel na naviona kabisa. In reality jinsi ilivyo. Moja nikuelekeze kitu kimoja leo wife. Mwanaume yeye jukumu lake la msingi ni kumpa furaha mke wake. Lakini mwanamke jukumu lake ni kumpa raha mume wake. Na raha za mwanamke ambazo anatakiwa ampe mmewe ziko za aina mbili. Kuna raha za ndani na raha za nje. Hizi raha za nje ndo kama yu kumfulia vizuri, kupiga pasi vizuri, kabla kuondoka kumchana chana nywele, kumuandaa ndaa kidogo, kumpelekea vimaji vya kuoga. Kule Tanga kuna namna naikaga viiriki, wanazidisha mbwembe. That's romantic. Lakini pia kumpa maneno mazuri kabla kuondoka. Kiuhalisia ukiviangalia ni vitu vidogo sana kiutendaji. Lakini vina nguvu kubwa sana ya kutuathiri sisi kisaikolojia wanaume. Kwa sababu zile raha tunasipatia pale, ndio tunafeel ule uwepo wa mke katika ndoa. Kwa hamnaga vitu vidogo, kila kitu kina impact. Na ndio maana sasa, zile sifa zote ambazo ulikuwa nazisikia kule kuhusu mimi, kiuhalisia nilipoona zinaenda kwa dada wa kazi, na sio mke wangu, kuna namna ilinikata. Nilitamani sana zile credit na point zote ungezichota wewe. Lakini pia wanawake hatufanani. Afu maneno yako sio sheria kusema kwamba chochote unachosema basi kifanyike, yani unataka kikifanyike hivyo yani. Alafu sio ni sababu ya kunifanya niishi maisha mapya ambayo sijawahi kuishi. Mfanyakazi yupo inatakiwa afue afanyaje, hizo ni kazi zake. Siwezi kufanya kwa sababu mtu fulani anafanya au wanawake fulani wanafanya basi na mimi nifanye. Siwezi. Sawa. Lakini mimi sikutaka hiyo debate. Nilileta tu hii ngasema kwamba nimshirikishe wife. Basi kama story ya kawaida. Ila nakukumbusha sasa. Kitaalam jinsi ilivyo. Kwa mwanamke sio busara kuruhusu kila mwanamke alijue jasho la mume wako. Tuachane hivyo vitu. Na kapitaite leo kakula. Kipo. Kipo bye. Amen. Dada. Karibu sana. Asante. Bwana asifiwe. Milele amina. Ndio. Nimepitia ile hela japo nimechelewa leo lakini. Ah. Sawa, ni shilingi ngapi vile? 500 tu. 500? Ah, sawa. Hapo. Nashukuru. Samahani dadangu. Kuna kitu nataka tuzungumze kidogo kama hutojali. Kuna nguvu fulani ya Roho Mtakatifu inanambia kwamba kuna mizigo fulani unayo katika maisha yako ambayo inakusumbua sana. Lakini hicho kitu hujakifahamu. Lakini naiona damu ya Yesu inazunguka katika maisha yako na katika mwili wako. Lakini pia turudi katika maandiko. Unajua maandiko matakatifu yanasema hivi.
katika Mathayo 11 na ule mlango wa 28. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maandiko haya ni makubwa sana katika Biblia. Dada, naiona nguvu kubwa sana ndani yako. Lakini nguvu hiyo inashindwa kutoa matunda kwa sababu una mizigo ambayo inakutesa. Na kuomba sana dadangu, hebu jaribu kumkabidhi Mungu maisha yako, ili aweze kutenda miujiza na ile nguvu ya kiroho ambayo ipo katika maisha yako iweze kutenda kazi. Utakuja kunishangaa siku moja kwenye maisha yako na hutakuja kuamini kabisa. Una nguvu kubwa sana ya kimungu ambayo inaishi. Kaka, nenda kanisani. Na naona unanichanganya tu yani. Jina la Bwana limidiwe. Mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja, inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea. Mana nimekosa nguvu kujitetea. Hivi kase, leo umewasiliana na manyanya? Mimi sijaongea naye tangu asubuhi. Kwani waje akutafuta? Hapana. Afu mnikumbusha, ngoja nimpigie mwanaume wangu. Ndani kwa ndani natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ino dunia wajuaji na wapumbavu wa moo. Hafata pokesi, sijui atalewa na shida yangu. Ya najua atanitafuta tu. Niliyajua tu haya mimi. Unaongea nini we mate? Amna. Kuna vitu tu vinanichanganya changanya, kwa hiyo najikuta tu unaongea peke yangu. Sawa. Sasa manyanya jamani nimemisi, afu naye apokee simu. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa yanayonifelisha. Sweet it. Hivi uchuki kusoma? Yaani ukipata tu ka chance kidogo, hata uwache huo bongo wako ka relax, utashika kitabu utasoma. Utasoma hicho, utasoma hicho, utasoma. Uchoki. Unajua katika mwili wa binadamu, viungo vyote huwa vinahitaji chakula kwa ajili ya kuweza kuwa na afya bora na uwezo wa kufanya kazi vizuri. Sasa moja kati ya chakula muhimu sana katika kiungo ubongo ni maarifa. Maarifa ni nuru, maarifa ni nguvu. Sasa maarifa yote huwa yanapatikana kwenye kusoma. Kwa maana mara nyingi sana nikiwa niko idle natamani kujilisha tu. Kwa sababu nikishiba ndo najisi niko active. Lakini pia kuna guji mmoja wa Kimarekani, huyo anaitwa George Martin. Ni novelist, ni writer, pia ni producer. Kuna msemo wake mmoja hivi alishaye kusema, anasema, "A reader lives a thousand lives before he dies, and a man who never read lives only one." Kwa tafsiri sio kuwa rasmi, maneno haya alikuwa anamaanisha kwamba mtu ambaye ana tabia ya kusoma huwa anaishi maisha ya watu 1000 kabla ya kufa kwake. Lakini yule ambaye huwa hana tabia ya kusoma, yeye huwa anaishi maisha ya mtu mmoja tu, yani ya kwake yeye. Na ndio maana mara nyingi ukiniangalia hata mimi huwa najua vitu vingi, kila kitu kama nakijua.
sio kama mchawi, hapana. Ni kwa sababu nina tabia na uwezo wa kuishi ndani ya fikra za watu tofauti tofauti ndani ya wakati mmoja. Unajua vitu vingi au mjuaji tu? Hilo sasa la kwako. Hey boy. Afu nimekumbuka. Wefu kaniangalize, kanichukule simu yangu pale chumbani kwenye kitanda pembeni hivi. Dada. We. Iko chumbani. Ah. Asa shida iko wapi? Sina mwangiza dada nakuletea. Dada. We wife. Mko serious basi bwana. Mimi nakwambia kitu kiko chumbani. Baada uende mwenyewe na mwelekeza dada ingie kule. Inawezekana vipi anaingia chumbani kama aenda chooni? Mbona anaingia tu mara nyingi jamani? Ina maana mamluhusu anaingia chumbani kama anaenda chooni tu. Kama muda wote ukitaka anaingia, akitaka anatoka, akitaka anaingia, akitaka anatoka. Sikiliza mke wangu. Chumba cha mwanamke aliyeolewa ni kama kambi ya kivita. Aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja, inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea. Mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi.